go. No more silence, no more fear for the fishers with the fake idea. We see the scams, we know the tricks. We are the firewall, we are the fix. We're strong. Yeah, the most average Tanzanian. The most average Tanzanian. So nikisema digital privacy, what do I mean by digital privacy? Kwenye digital privacy kuna maneno mawili. Kuna digital afu kuna privacy. Privacy ni kwa Kiswahili naweza nikasema nini? Ni utunzaji wa ubinafsi wa taarifa yako, maybe ubinafsi, yes. Kuwa mbinafsi wa taarifa yako, right? So privacy means protecting your own data and not sharing it just anywhere, and know the limits of you sharing your data and the capacity of the third party ambayo unashare naye data zako inakuaje na yeye limits zake zikoje kwa ajili ya kushare data yako. So digital privacy ni ile njia ya ubinafsi ambayo tunatakiwa tuwe nao katika kushare personal information zetu kwenye mifumo mbalimbali ama platform mbalimbali. Naweza nikasema kwa mfano ya personal information, kwa sababu ukishasema personal information mtu mwingine anaweza sikuelewe personal information ni nini. Personal information kulingana na personal data kulingana na the Data Protection Act ya mwaka 2022, ile act ya 11 mwaka 2022 ambayo ndio imeletea kuanzishwa kwa PDPC Commission ya Data Protection, Personal Data Protection Commission. Ina specify personal data katika viwanja vya kusema kwamba personal data ni kama jina lako, ni email yako, namba ya simu, jenda yako, taarifa zako za afya, taarifa zako za kuzaliwa kama siku, tarehe, mwaka wa kuzaliwa. Hivyo vyote vinakuwa regarded as personal information. Maybe wazazi wako, vizazi vyako, bibi na vitukuu, yani all that data is very very personal data. Kwa hiyo kwenye privacy, unapoongelea privacy ni kwa namna gani ama kwa kiasi gani una share hizi information na watu wengine, na je watu unao share nao wanazitumia kwa madhumuni gani? Kwa sababu kwenye ulimwengu tuliopo sasa, data ni kitu ambacho very very critical na kinaweza kutumika kufanya vitu mbalimbali na kubadilisha mustakabali wa mambo mengi. Okay. So thank you. As an expert, in your view, what are the biggest local source of data collection that Tanzanians interact with daily or often without a second thought? Okay. Naweza nikatoa mfano muhimu, or maybe the most relevant example I can give is when you just get into a company or an organization. Maybe you're there for a service, either you're there to meet someone, you're there for a meeting, or maybe you've attended an event, you've attended a conference somewhere. Yani unapoingia pale wanakuomba ujaze kitabu. Hata unapoingia labda mahakamani, unapoingia kwenye ofisi, unaambiwa jaza kitabu cha visitors register. Pale watakuomba jina lako, watakuomba namba ya simu, wanaweza wakakuomba hata jenda, wakati mwingine wanaweza wakakuomba hata email kwa watu wengine pia. Kwa hiyo hizo ni information ambazo they are really personal na watu wanachukulia kawaida. Another scenario ni when you visit maybe hotels, accommodation areas, unaweza pia ukaombwa such information, and it's up to you to question the people who are trying to collect your data as to why they are collecting it, and then do they have the proper setup or compliance for them to collect that data from you. Okay, thank you for this answer. And as an expert, we have all heard stories, different stories, for instance, about the harassment from mobile loans app that demands access to your entire contact list. Have you heard it? Of course, we see something like TikTok sometimes,
ama there are some applications, of course, especially for mobile apps like MNO mobile apps. Wanaomba access to your, yes, we see that. Okay, so maybe we should focus on those mobile loan app. Nimekutana na watu wanasema tunajiunga katika hizi kampuni ambazo zipo sasa hivi online, zinakwambia jisajili, kopa, unakopa pesa and then baadaye ukishindwa kulipa au ukichelewa kulipa unashangaa namtafuta labda ndugu yako au bosi au mtu wa karibu. So wewe kama expert kwenye hii engo ya digital privacy, unaweza unatushauri nini, au ni vitu gani ambavyo tunasema hapa vinafanya violation ya privacy zetu sisi kama watumiaji? Okay, one thing I could say ni kwamba tuanze na compliance ya zile loan operators ama niseme microfinance au hizo kampuni ambazo zinatoa mikopo. Unapoenda kwenye kampuni ya kutoa mikopo, je, unahakikisha kuwa ile kampuni ina certificate ya kuprocess personal data? Na je, inakava vipengele gani vya personal data? Je, wamejisajili kwenye Tume ya Taarifa Binafsi PDPC? Hapana, wengi unakuta hawajajisajili kwa sababu ni kitu ambacho kimekuwa enforced but mostly in bigger organizations. Kwa hizo organizations nyingi za chini hazijafanya hiyo compliance, na wanachukua hiyo hatua kwa sababu wanajua kuwa mtu anayekuja kwenye application ya au kukopa hela anakuwa ni mtu ambaye yuko desperate, kupata mkopo. Kwa na wewe ukiwa in the level of desperate and you need that money, whatever they will ask you, it's like they're taking advantage of you and of your vulnerability. Kwa hiyo wewe utakubali tu every condition ili upate zile hela. Mwisho wa siku unatoa access and without even probably reading their privacy notice na kujua how their privacy policy, jinsi wanavyo handle taarifa binafsi. Kwa sababu matokeo yake hapo ndo watapata contact list zako, wataanza kuwapigia familia yako, maybe ukishindwa kulipa, na kusababisha aibu, kuleta na niliani watu kuaibika hivyo. Yeah, so all those zinakuwa ni consequences. Kwa hiyo first and foremost, I think these loan organizations au companies zinatakiwa pia adhere to the commission and to the act as well, na wafanye hizo certification. Lakini pia I think this is also an issue of consumer protection, like the way I don't know if there is a body niweza kusema these organizations should face maybe consumer protection compliances, like kuweza kuprotect na taarifa za wale wanaokopa hela kwao, lakini pia kuna enforcement labda ya policy on them not to harass their consumers, kwa sababu wale ni consumers wao na wanakuwa wamekopa kwao. Kwa hiyo ni service wanayoitoa, lakini they don't have the right to harass their consumers that way. Yeah, I think the policy should also look at how they operate na nini kinafanyika mfano mtu akishindwa kulipa, because we see even banks zinatoa mikopo lakini banks hawafanyi that kind of harassment.